ninaumia sana kichwa kwa sababu ya huyu mwanamke. Ana matatizo mengi sana. Hata mimba je kubeba? Habari yako? Salama. Mambo vipi? Bosi, habari vipi? Salama vipi? Shwari. Kwema. Nimeleta mzigo wako. Umeleta mzigo wangu? Nimeleta mzigo wako. Okay. Wapi? Ndugu yangu ulibahatika kuzaliwa hizi. Kama miele nakufuata hivi. Basha yeye sijui amefungaje. Yaani. Lakini Ndio. kwa hiyo mwanamke huyu Safi sana kijana. Nimetimiza ulichokihitaji. Sasa huo mdomo ufunge. Sawa? Yes, kia. Sihitaji vitisho. Ulichokihitaji nimeshakuletea. Kwa sihitaji vitisho. Huyu anasema nini huyu? Hivi wewe kijana sikiliza. Sio nakuletea vitisho. Nimekupa kazi umeshindwa. Nikahitaji pesa zangu. Umeniletea. Sasa funga mdomo. Na biashara mimi na wewe imeishia hapa hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika maisha ya binadamu huwa kuna kupatana na kukosana. Sasa mtu anapokuwa ameomba hela yake sio kwamba anakosana. Sawa eh? Sawa. Nachokuomba kwa sababu biashara zetu tunazifahamu. Nachokuomba kama mwanaume. Sawa? Tulindie heshima na sisi tukulindie heshima. Lakini kaka, naam, unajua mimi pengine huyu bosi aliniambia nilete kaza. Ndio hivyo? Sawa. Baada ya kumletea hela yake, na mimi sitaji anipe vitisho. Unaona? Kisha mrudishia hela yake. Wamekuambia funga mdomo. Niache sasa niende na amani yangu. Yaani wewe nenda na amani. Sawa. Nimekuambia yote tuliyofanya huko nyuma. Naomba yao kifuani kwako. Nikisikia sehemu yoyote ile. Dogo, unapotea. Ako. Ndio. Twende. Kamalize shughuli yetu. Sawa. Mambo kae vizuri. Sawa. Dogo, unaweza kwenda. Tutaonana siku nyingine. Haya, haina shida. Haya. Ewa. Eh. Poa Jay. Poa. Karibu mwanangu. Asante brother. Mambo? Fresh kwema? Shwari mwanangu, uko poa? Mwanangu sio hivyo. Mimi nimekuja hapa mwangu na issue moja. Issue? Unakumbuka jana tulivyotoka kuchukua ile mali kule? Dada tulivyotoka kumopoa. Shemeji. Mwanangu nimefika ghetto. Yaani sijafanya chochote mzee. Ndio. Picha linaanza sasa. Mlango nasikia ngongongo. Odi nani? Jina hataji. Ngongongo nani? Jina hataji. Ghafla dirisha lijachanwa mwanangu. Jana. Paka ndani. Paka kamwangukia mtoto kifuani. Wewe. Mtoto kama indi mzee. Mtoto kama indi. Yaani sijafanya chochote. Paka hii paka. Mzee paka. Asiwejiulize paka mzee. Tena katua kwenye kifua cha mtoto. Mtoto kama indi kaondoka mzee. Yaani sijafanya chochote. Unavyoniona ndugu yangu. Ulisema yule binti mamake nani? Mama nani? Mamake rafiki yake na mama yangu. Yaani yule binti maza yangu ndo alinitafutia. Yaani yule mamangu mimi. Basi sikia. Na mama yake ni marafiki mzee. Sasa kama ni yule mama pale juu. Yule mwanangu mimi sio kuambia tu. Yule mama Mwanga. Ule mji mzima Mwanga. Usishangae labda yule binti ndo mazingira yake alifanya kubadilika. Blaza. Unakusema cha kweli hicho? Sio cha kweli hicho, ni ukweli. Sasa pale mimi nawajua tabia zao. Kuniambia ulikuwa wapi msela wangu hadi yote anakuja kutokea kiasi hicho. Mapenzi yanaingiliwa. Kweli mapenzi yanaingiliwa. Lakini wewe damu yangu familia. Hata kama mwanangu, yani wewe ushachagua. Mimi umeniambia nikusindikize. Yani pale usingekuwa na yani sasa kwa mfano jinsi ulivyokuja sasa kunipa taarifa hivi kuniambia. Hapa mimi ndo naweza kushauri. Lakini eti nitoke tu from nowhere tu nimeukuta hapo umekaa jamaa wangu achana na huyo wala nini. Sasa hapo chagua. Utaendelea naye mwanangu, utakuja kuzaa hapa watoto wako wote utakao wazaa watalisishwa mambo ya uchawi. Ila ujue nini mwanangu? Mimi siwezi nikakulaumu sana. Mimi namlaumu sana mama yangu. Mimi mama yangu nilimwambia mwanangu, mimi nataka mali inayoeleweka. Ameenda kuniletea mwanamke kumbe mwanamke mwenyewe Mwanga. Ningemkatalia maza pale. Si ndio pigo zenu hizo? Ndio pigo zenu vijana siku hizi. Mwanangu jao. Sema nini? Jao nini?
Mwanangu umeshavuruga. Sasa umesikia mwanangu, nikwambie, wewe cha kufanya, jichenge. Wewe mwambie mamako tafuta binti mwingine. Mbona mabinti wamo wengi huko kijijini? Kwa mfano, yule binti anayekaa pale nani huyu? Nani tena na wewe? Amina hapa juu ukitoka kwao na kina Danieli hapa Amina. Si yule binti ni mzuri sana. Yule binti yule inabidi upambanie yule. Yule achana naye. Sema nini? Na sitaki kutafutiwa mwanangu saa hizi. Ngoja mwenyewe nitakomaa tu kibalia. Tapendeza sana. Kwa mwanangu ndio hivyo. Sawa usikie. Subiria tutengeneze kidogo hapa mwanangu, usiondoke. Mwanangu hatari. Hadi kuku. Naona mambo vitu vyetu hivyo, si unajua? Maisha ya geto. Hapa sichomoki, mimi mwenyewe sichomoki mzee. Kuku tena. Tulia sasa. Story mwanangu. Bora bwana. Mambo. Mzima. Wani aje jamaa? Sana kweli. Kama kawa. Sawa. Paulo vipi? Sasa Tina, afadhali nimekuona. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Kwa nakuja kwenu nyumbani. Nimepata viposho kidogo, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa nimpeleke mtoto dukani achukue nguo, viatu na vitu vingine baadhi. Kwa mbegu zipi? Kwa mbegu zipi unizalisha wewe? Nishakwambia mtoto sio wako, sina mtoto na wewe. Paulo sio mtoto wako. Sijawahi kuwa na mtoto na wewe. Hicho kiweke akilini. Nadhani umenielewa. Unaniambia mtoto sio wa kwangu? Kivipi? Wewe una mbegu za kunizalisha mimi? Ulinikagua ukaona mimi sina mbegu? Kwa mayai yapi unizalishe mimi wewe na mtoto na mimi? Hivyo unanichukuliaje wewe unaweza kazana mimi wewe? Hivi unajisikia unachokiongea? Sikia sasa nikwambie kitu kimoja sawa? Huyo mtoto sio wa kwako, Paulo sio wa kwako. Na muda huu mguu mtoto anaenda kwao. Kwa wanaume wanaojua kubebesha mimba, wanaume wanaojua kuzalisha. Wewe. Usitaki kuniona mimi mpumbavu wewe. Nitakuvuruga sasa hivi. Muda si mrefu nitakuchanganya sasa hivi. Unang'ang'ana mtoto wakati jogoo kwa mwenzi anapanda mara moja. Kwa mbegu zipi sasa utanizalisha? Kwa mbegu zipi unaniwekea mtoto? Kwa nini usingeniambia mapema kabla ya mtoto hajazaliwa mpaka hapa alipofikia umri? Nisihudumie kama ulikuwa unajua sio wa kwangu. Wewe ulikuwa unanitumia ndio maana ulikuwa unanitumia. Sasa wewe nisikilize kwa makini. Naomba usinivurugie siku. Nishavurugwa, usinivuruge. Usitake kunijua upande wangu wa pili. Mimi sijawahi kuzaa na wewe. Huna yai la kunizalisha mimi, huna mbegu ya kunizalisha mimi. Najisikia na nina. Unajielewa kweli? Najielewa. Nadhani umenielewa. Shem twende. Shana naye huyu. Mtoto kwa mbegu zipi wewe? Tina.